pyramid scheme, pyramid scheme. Vitu mingi zaidi zimeharibika. Mwezi wa tano mwaka huu, baba ukiwa awe, kuna watu ambao walijitolea muhanga. Baba ukiwa awe, wamefukuza investors, wamefukuza donors, wamefukuza tourists. Baba ukiwa awe, mikono wamejaribu kuleta miandarati ya karibu bilioni 30. Baba ukiwa awe, wamefunga ofisi ya Landry. Baba ukiwa awe, wamefukuza gavana wa Nairobi Kidero. Baba ukiwa awe, walikuwa karibu kupita na speaker wa Hembu, kupita na speaker wa Hembu. Baba ukiwa awe, kupita na speaker wa Hembu. Hiyo ni baadhi ya vitu ambazo tutamueleza. Dude.